Mjane yeyote ambaye ako hapa. Wapi, Reverend, kuja hapa. Kuja wewe uongee hiyo lugha. Jua. My bishop. She speaks their language very well. Tupigia mama makofi. I want them to understand please, what I'm saying. Yeah. Because from now they will see the change. Amen. And they must start doing it right. Amen. I speak in English or Swahili. Any? Swahili. Yeah? Speak in English or Swahili. Thank you very much. You see how God provides. Tupigia Mungu wetu makofi. God is saying. Ejiro njio la iroriani. Mungu anasema. Njejira nkai. Wewe mjane. Ole ye noliai. Wewe mjane. Ye noliai. Na watoto wako. Waisho inopokeni. Lana zote. Ole ldegeza pokeni. Nimevunja. Arigela. Umaskini wote. Ora isina nisho. Nimeondoa. Iwanga. Kankarna magilane Yesu. Umaskini wote. What I sinna ni shopokin. Aibu yote. What I nice sinna ni showesulara. Nitaondoa. I wanye. Nitakuinua. Kailebunye. Nitakubariki. Kama yan. I'll give you favor. Kala isho mom. That people may know. Ne yolo tongani pokin. I'm your husband. Ajo kara orpaya longolia. Dio wajue. Te yolo ninchero. Yeye. Korankai. Ndiye Mungu. Na ninyor payan. Bwana. Olaitoriani. Wawajani. Longko lia. Atenewe gai. Nchere ninyankai. Modhuri. A orpayan. Watumia adigwa. Lena nanarunga yoki. Simameni tuombe. Amaira shiraumun. Asante. Ramashanta labasa. I want you widows. Munajua vile tunaomba. Sasa ni kuomba. Enkarara na omoni. Hakuna mchezo hapa. Mera endala reneweji. Like that lady who went to the man of God. Ema inatomono ninashoma ishiragi yankai. We are not going to the man of God. Nigira vwene diyo singa yankai. Atuendi kwa. Amen. Mchugaji. Hallelujah. Au mutu wa Mungu. Nigipwene diyo. Now you can continue. Yeah. Thank you. Oh, the man of God. Hatuendi kwa mtu wa Mungu. We are not going to the man of God. We are going to the one and true God. Tunaenda kwa Mungu ambaye yeye ndio Mungu mkuu. Munanisikia vizuri. Amen. Muko na imani. Do you hear? Do you have faith? Amen. Do you believe in God? Munaamini Mungu. Nataka muende mbele za Mungu muambie zizo tabu zenu ambazo ziliwaleta hapa. I want you to go before the Lord and tell and him all the troubles that brought you. And you shall know there is a God in heaven. Na utajua kwamba kuna Mungu mbinguni. The God who lifted me from nothing to where I'm standing will lift you. Mungu alinitoa kutoka mahali ambaye si sabiki mpaka mahali nilipo sasa. This God will lift you. Huyu Mungu atakuinua. And this God will bless you. Go and pray. Na huyu Mungu atakubariki. Ebu enda uombe sasa. Hallelujah, hallelujah. Fungua kinywa chako uombe. Fungua kinywa chako. Enda mbele za Mungu. Yeye ni mume wa wajane. Fungua kinywa chako. Open your mouth. Wajane, ombeni, fungua kinywa chako. Mwambie Mungu. Omba na ile lugha unajua. Omba Kimasai, Kikuyu, Kikalenjin. Every language is Kikuyu, Kalenjin, Masai. Huyu Mungu ni Mungu. God wa milele anasikia. He's our eternal Father and he hears us. Talk to him. Muongeleshe, zungumza naye. Talk to him. Zungumza naye. Hallelujah. Ariana gai waku. Raba boyo. Mwelekele oreda. Mwambie ile unataka. Hallelujah. Rama kayanda la babos. Rama shekata satara satere bobos karara babash. Rima la mama. La basis dara bashata la bakasi. Rima kayanda la babos. In the name of Jesus. Reba kantaria babashita kantaria babashita Rama masika raboshe tarabakasa our one and true God. Hallelujah. The husband to the widow. We are here Mume today tuko siku ya leo as a father to the fatherless. Kama baba ya the God I have always prayed. Hallelujah. The God who has been my God and my Mungu Father. We are standing here in front of you. Tunasimama on mbeleza. This exalted altar. Tunainua jina lako. Our Lord, you are our Father, our present help. Mungu
ambaye ni msaada wetu. Oh God has back to the widow, we are calling. Wewe ni mume wa wajane na baba yake. We desire your move in our lives. Tunatamani uwepo wako mahali hapa. We desire your move in our families. Tunatamani kutembea kwako. We desire that you may come from heaven and walk, oh God, upon this home so dear Lord. Ushuke kutoka mbinguni na kutembea mahali. Our Father, our Father, our Father. We don't want to have any other help beside you. Hatuna msaada mwingine isipokuwa wewe. We don't know anybody else beside you, oh God. Hatujui mtu yeyote isipokuwa wewe Bwana. You are our God, you are our Father. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu. You are the husband to the widow, Jehovah. Wewe ni mume wa wajane. You said you never put them to shame. Ukasema hutawaibisha. You said you will never put them to disgrace. Hutawaibisha mfalme. How is it, Father, to the fatherless? Bwana sema Mungu ambaye baba. That your wives may suffer like so, oh God. Sema Bwana. Let the Spirit now move amongst them in the name of Jesus. And let them hear you as you speak to them, oh God. Let them feel your touch, oh God. Stop the grief, oh God. Every grief, let it cease now in the name of Jesus. We are praying today, oh God, the God who we trust, the God we know. Tunaomba Bwana Mungu ambaye tunakuheshimu, tunakujua, tunakuamini Bwana. The Lord who is high and lifted up. Mungu aliye juu, aliyeinuliwa juu. The God we love. Mungu ambaye tunakupenda. Hallelujah. Move in a mighty way. Tembea katika njia ya ajabu. Bless each one of us, oh God. Bariki kila mmoja wetu. Not only widows are here, oh God. Bariki hata wale wamama wote ambao ni wajane walio mahali hapa. There are other people who have come before. Kuna watu wengine wamekuja hapa ambao si wajane. To support this cause of the widow. Kuja kusaidia na kusimama na wajane. May your blessing and favor fall upon them. Baraka zako zikae juu yao. As you move, oh God, don't forget their families. Bwana unapotembea usisahau jamii zao. Let there be no lack, oh God. Hallelujah. Hallelujah. Rababa shata rababa. Rama, lama, do not let there be any lack anywhere. Hallelujah. In everyone who is listening, oh God. Ni kila mtu aliyeketi mahali hapa. Even those one who are online, oh God, we pray for them. Hata wale wanatutazama katika mitandao. There will be no lack in their lives, oh God. Because you shall provide and supply in abundance. Kwa sababu utaweza kutana na mahitaji yao ya mioyo yao. Jehovah El Gibeon. Wewe ni Jehovah wetu. Mighty man of war. Mungu unayetupigania. Win for us. Win for us. Tushindanie mfalme. Win for these widows. Tushindanie Bwana, shindania wajane. Win for every one of us. Shindania kila mmoja aliye mahali hapa. May we stand as one. Tunapoenda kutembea na wewe Bwana. We stand as one. Tunasimama kama watu mmoja. Speaking one language. Tukizungumza lugha moja. As your children, oh God. Kama watoto wako Bwana. Let the heavens bend down with favor and blessing. Wacha mbingu ikashuke na ikaweze kutuzungumzia sisi. Let the treasures of God be opened now. Wacha mambo ya mbinguni, hazina ya mbinguni kaweze kufunguka juu yetu. And let the riches of God be with the wife of God. Na hazina ya mbinguni Bwana, hazina yako Bwana ikaweze kuwa pamoja nasi. Let the widows become so rich in this nation. Bwana uweze kubariki wajane hao kaweze kuwa wamebarikiwa kabisa katika nchi hii. Like this widow of the Bible. Kama mjane huyu wa Biblia. Let their debts be cancelled. Wacha madeni yao ikasamehewe. Let death not come to them. Wacha wadeni wao wasiweze kuwakaribia tena. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We bless you and we honor you. Tunakubariki and you say, Bwana, na tunakuheshimu tukisema amen. God bless you. God bless you. God honor you. Mungu awabariki. Mungu awabariki na aweze kuheshimu. Tutaonana tena and I'll be coming. I know I have not been with you. You can sit down. Mnaweza kuketi, najua tutaweza kuonana tena lakini sitakuwa pamoja nanyi saa hii. Okay, thank you. Thank you, Bishop. I appreciate. Mumesikia nimearikwa niende Marsabit. Kwa hivyo wale mumekuwa ni
niwajane na watoto wangu, warembo wangu. Mukiona asiko, ninaenda kuangalia warembo wengine. Mumenikubalia? Mutaendelea kuniombea? Si munaniombeaga kila siku? Muombe Mungu atuwezeshe kufikia wengine. Na ninajua Mungu amejibu maombi yetu, na hii inchi haitakuwa the same again. Nimeongea na bwana wenu na nimemwambia awafanye matajiri. Hata kama bwana ameenda, hakuenda na akili zako, hakuenda na mikono yako. Na bwana wenu na baba yangu anasema atabariki kazi ya mikono. Sisi tutafanya kazi pamoja na nyinyi, na Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Na sisi tutakuwa waobaji. Sisi ndio tutawapatia. Sisi tutajenga manyumba, na hizo manyumba zitakuwa zinaitwa manyumba ya bibi za Mungu. Watoto wenu hawataangamia. Biashara zenu zitanawiri. Mambo yote mutaweka kwa akili zenu, na iwe ni takatifu. Si yoyote, yawe ni matakatifu. Kadarasi yote utapatiwa, ajira yote utapatiwa, iwe ni takatifu. Nimewabarikia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Ninataka nikitoka hapa, nikifika, nikienda Marsabit, nakuta mjane ameenda na Prado na Pajero ile kubwa. Nataka nikienda nione manyumba ambaye imesimama kila mahali kwa county 47 na ile mataifa ya Afrika. Ukienda unaambiwa ni ya wajane, kwa sababu Mungu wetu ndiye mwenye fedha, dhahabu, ng'ombe, mashamba yote ni yake. Kwa hivyo nimewaitishia hayo yote. Mungu awabariki, afanye vyema. Kama sitaweza kuongea na mmoja wenu, mjue nawapenda, na mkirudi nyumbani mpeleke salamu za baba yenu Deputy President Rigathi Gachagua. Nilipokuwa nikija, alinipatia, kuna chakula ambaye mutapatiwa ya kula, kuna zingine mutabeba na mutapewa fare. Kwa sababu Mungu ni Mungu, na Mungu amewabariki. Don't cry anymore. Munalilia nini? Munalia nini? Huyu Mungu atawabariki, amewabariki tayari. Ni vile tu amuku amunajua, lakini leo mumejua. Mtu akileta mambo mengi, munamstaki kwa bwana yenu. Na ukimstaki, usimwambie Mungu vile atafanya, amesema kwa Biblia. Mtu ajaribu kushika wewe kufanya kitu mbaya, hata yeye, watoto wake na bibi yake atakuwa kama nyinyi. May God bless you, may God honor you, may God bless you completely and absolutely. In Jesus' name. Wapi shangwe na vigelegele kwa mama yetu jameni. Tumpige makofi mpaka aende akete jameni. Tusichoke, tusichoke. Your Excellency, kwa heshima naomba tuketi tu kwa dakika chache. Na sitaongea mengi,
studio.